Kuna kitu leo nyumbani mwa baba. Kuna kitu leo. Hodi. Mwenye nyumba. Hodi. Mwenye boma. Ujambo ndugu. Ujambo ndugu. Nzuri. Uko salama? Niko salama. Na sisi ni wainjilisti kutoka Wellbeing Ministry. Na tupo hapa kwa ajili ya neno. Kwa jina langu ni ndugu Mathias. Nami ni ndugu Mariko. Ama ukipenda unaweza niita Mark. Oh, nyinyi ni tu pastor. Na sisi ni wainjilisti tunaeneza neno la Bwana. Ndio. Ndugu unajua kwamba Bwana anakupenda. Na ndugu unajua ya kwamba Bwana yupo nawe kila wakati. Yes. Ndio naona mnaongea kitu ya Bwana. Kwa maana tukitaka uchukue sekunde zako mbili ama tatu tuweze kushare na wewe neno la Bwana. Lakini nilikuwa na kazi nafanya hapa. Na ndugu Mungu anasema wacheni mizigo yenu kujeni niwabebee mizigo yenu. Sasa unajua hautanipea chakula. Na kuelewa lakini unajua Yakoba Bwana anakupenda. Na nikikuangalia hivi naona kuna shida kibao zinakupiga. Naam. Shida gani? Ya kwanza mzee nikikuangalia hivi naona Yakoba huo unachapo na bibi yako kila siku. We. Haya sio maneno yangu ni roho iliyo ndani yangu. Na ndugu nikiona hivi ndio wewe kuna roho ya kiburi. Ndio. Uko na roho ya kukataa neno la Bwana. Nani amewatuma hapa? Umetumwa hapa na Bwana Yesu na nguvu za Mwenyezi Mungu. Tumekuja kukuletea neno nzuri. Tumekuja kukuletea neno njema. Lakini sikuangalia ndugu yangu, uko na kiburi ambacho kinakusukuma. Huko ni kwangu. Lazima nikabe. Najua hapa ni kwako. Utaniambia. Lakini wacha nikwambie. Ukisoma kitabu cha Marko, usinizika zika hivyo nitasoma. Unashika koti yangu ya nini? Ukisoma kitabu cha Marko ndugu yangu, kinasema ya kwamba wale wanaonyenyekea mbele za Bwana ndio wataona mbingu. Ndio. Sasa na ndugu nikikuangalia wewe najua kile ambacho kinafanya uwe na kiburi. Masaa yangu ni yako na. Najua ndugu yangu, sikiza leo. Tunaelewa. Kile ambacho kinafanya uwe na kiburi na kiona. Mkomba wewe ni mlevi. Mgeniambia mtakuja leo. Saa hii ngombe zangu hazijakula. Mnanisimamisha hapa kuniambia ati nitaona nini? Mungu atalinda ngombe zako. Mungu atakulidia mifugo yako. We, na wacha nikwambie ndugu yangu, kile ambacho kinafanya ukatae neno la Bwana ni pombe. Ulevi. Pombe? Wewe ni mlevi. Mimi nimekunywa uji. Na pombe hata sijui bei ya pombe. Hata nikuja kidogo. Na wewe uweza kujipanga ukuje. Tuweze kujumuika pamoja. Mtajua mimi sijui bei ya pombe. Jipange uweze kukuja. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Kwa dali kabisa. Ndugu, tokani huku. Ndugu, tokani huku. Ndugu. Biblia inasema, mahali utaenda ubarikiwe, ndio. Wacha baraka huko. Naam. Ukienda ufanyiwe vibaya, wacha vumbi. Mumebeba wacha vumbi. Adani na vumbi. Wacha vumbi huku. Adani. Huku kuna wenyewe, mjua hivyo. Kuna wenyewe. Huyu mzee hajatufanya vizuri hapo. Hii bama ni ya wenyewe. Mwende mkahubiri huko kwa soko. Adani mkapeleke injili na huko kwa soko. Shindwe shetani ashindwe. Mzee huyu. Niko na mimi. Leo tumekuta. Mzee hapa. Si hata angetoa sadaka kwani? Hata niko na yeye atatoa kapoti. Unajua mbona? Ili ajatoa kitu mdogo wangu. Kwa sio tutapata kwingine tupate kama kitu. Leo tunapata kwingine tukikaa hivi tunapata wapi? Twende.